As ladies who have remained as widows, we shall be praying for you. Prevail in this ceremony, Lord. Honor and glory be to your name. Leader, may they travel safely, Lord. Blessings, for I pray in Jesus' name. Kwa sababu nafasi ni chache. Asante ni sana kwa utulivu wenu tunapomalizia. Mwenyezi Mungu awabariki. And after that we run to our vehicles so that we are. Yes. Karibuni familia na mwingie katika hema tuweze kutulia hapo. Tutakapo wahitaji, tutaweza kuwatangazia. Karibuni sana familia. We have come to the burial rites for our elder. Will God bring with him? For this we say unto you by the word of the Lord that we. Let us pray. Our Father and our God who art in heaven. Waziri Fred Matiang'i Daktari, liwe karibu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you. Waziri Matiang'i Daktari. Alifuatwe na huwa Governor Ongwae Kisi. Governor Madam Christina Platt atafuata Madam Christina Platt na kisha wengine baada ya mwisho na siku imeisha vizuri na kila mmoja wetu na uhai baba jina lako litukuzwe milele kinga watu wako bariki Kenya bariki jamii ya Kikristo duniani hii tuendelee kukufanyia kazi mpaka urudi wakati huu sasa tumeachia mikononi mwako kila jambo ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwokozi wetu amen. Rais kuondoka kwa hiari yake na nitaomba Sir Charles na familia watamsindikisha Mheshimiwa Rais. Niombe wale ambao hatukupata nafasi PS Mochache anaweza pewa ua tafadhali wale wenye maua tumpe PS wetu maua. Tumpe Senator wetu Professor Ongeri maua. Mjumbe wetu Tongi apewe maua ili nao wajihisi kwamba wamefanya jukumu hilo. Wakati huu Mheshimiwa Rais atandoka kwa hiari yake na sote tuendelee kuwa tulivu. PS wetu wa masuala ya afya anaweka shada la maua. And I am still and with thee, silent, unto the end of the sea.